there will be no Christmas break for all security officers as part of efforts to keep the country safe. Interior Cabinet Secretary Fred Matiang’i directed the officials to be on duty and coordinate to keep the country safe. The CS urged citizens to exercise vigilance and caution in their surroundings during the period. Matiang’i spoke during the installation of Senior Principal Chief Roika Ole Shira at the Kekuro location in Kajiado County. Rais wako hawezi kupiga laini hapa. Alafu unapiga laini hapa. Wewe uko na akili timamu? Hapana. Sisi tunapiga laini mahali rais wetu wako. Inchi lazima iongozwe na utaratibu. Let me tell you, a country is like a family. Kia na confusion hapa hivi. Itaharibu inchi. Na vile rais wetu alisema wewe kama unataka mpango mwingine, public service is not compulsory in Kenya. Wewe uende kutafuta hiyo mipango yako kwa mashimo na huko mahali unataka kwenda. Ama namna gani wananchi? Sekta ya usalama, hasa usalama wa ndani. Mheshimiwa Rais alituamuru jana kwamba hakuna ruhusa, hakuna Christmas, hakuna kwenda kokote, tukae kazi, tufanye kazi ili wananchi wawe na Christmas.